قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا ومعلمنا وشيخنا وأستاذنا محمدا صلى الله عليه وسلم. أشهد بأنه بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول حقيقة العلم في الإسلام. Ndugu zangu Waislamu, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikiwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'ilakum wana wa Adam, hatovaa vazi la kucha Mungu, basi hugeuka na kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora la mwanadamu ni kile kitendo cha kutii na kumcha Mola wake, na siku zote hana khairi wala hishma atakayekuwa tayari kumkera na kumuasi na kumuudhi Mola wake. Omba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku cha Mungu katika nyoyo zetu. Omba Allah ajalie yale ambayo tutaweza kuyazungumza yatoke katika nafsi zetu kuelekea katika nafsi za waumini. Yani Allah tupe ikhlas katika maneno yetu, tutakao yasema tuyaseme kwa ajili ya Allah ili yaweze kuleta natija kwenye umma. Hotuba yetu leo hii tungependelea tuweze kuzungumzia uhakika wa elimu katika Uislamu. Walimadha hadhihi alkhutba, na mbona leo hii tukachagua khutba ya sampuli kama hii? Mbona leo hii tukachagua khutba kama hii ndio tukaamua kuizungumzia kwenye siku kama hii? Ni pale tulipoangalia umuhimu wa ilmu kwanza katika Uislamu. Tulipoangalia Qur'ani tukapata jambo la kwanza ambalo mwanadamu aliweza kufunzwa na Allah alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa ni ilmu. Adam alipoumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alipoambia malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kujalia katika dunia, katika ardhi aje kiongozi kule. Malaika wakashangaa, atajalu fiha man yufsidu fiha
ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Utajalia kule kwenye ardhi tena mwanadamu ambaye atakuja katika ardhi atafanya ufisadi, kisha mwishowe atamwaga damu, hali ya kuwa sisi tunakutukuza wewe Mola wako, tunakusabihi kwa wingi. Watapata huo mwanadamu atafanya uchafu katika ardhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi najua yale ambayo nyinyi hamjui. Nyinyi mwamdhania kwa mwanadamu atafanya upumbavu kwenye ardhi kisha mwage damu, lakini mimi najua kile ambacho nyinyi hamjui. Nini hicho? Wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Allah anasema akampatia Adam ilmu al-asmaa, ilmu ya majina, kisha akasema kullaha. Hapo kwenye kullaha ulama wafasiri wa Qur'an wanasema kullaha ni ilmu yote inaingia ndani. Bimaana mwanadamu mwenye ilmu hatofanya ufisadi katika ardhi, mwanadamu mwenye ilmu hatofanya machafu katika ardhi, walakini ilmu itakapopotea hapo ndipo tutaingia katika maasi ya jumlata, tukua sisi sote tuingia kwenye madhambi. Lakini ukiwa na ilmu inakuwa ni vigumu kwao kuingia kwenye maasi. Leo hii mfano chukua dalu hizi, ndoo mbili, ndoo moja utie maji, tena maji safi, alafu ndoo moja uiweke hivi bila maji, yote uyatie hapo hivi. Watu wakija ile ndoo ya maji wanachota maji kwa ni maji safi tamu, wanywe wapate faida wakiwa na kiu. Lakini ile ndoo ambayo haina maji, mwenye takataka atatia humo ndani, mwenye karatasi atatia humo ndani, mwenye maji atatema humo ndani. Kama hauna ilmu, chochote ambacho utapewa utakichukua tu, hujui kama ni haki ama ni batili, yote unachukua. Tukaamua kuzungumzia haqiqatul ilm fil Islam, uhakika wa elimu katika Uislamu. Na jambo la kwanza ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuambiwa na malaika na Jibril, aliambiwa iqra, soma fi ghari Hira, soma. Bimaana umma huu ni umma wa kusoma ilmu, umma huu ni umma wa kupata ilmu, umma huu ni umma wa kuelewa ilmu. Lakini leo hizi tumegeuza, tumekuwa ni umma wa mwisho, tumekuwa ni umma ambao haushughuliki na ilmu, tumekuwa ni umma ambao hatuoni kama ilmu ina manufaa katika maisha yetu. Jambo lingine ambalo limetusukuma sisi kuweza kuzungumzia mada kama hii ni pale tulipoangalia saizi watoto wanarejea kwenye shule, na watoto warejea kwenye shule ili wapate ilmu, kwa kuwa Uislamu hauchagui hiyo ni ilmu ya dini ama ni ilmu ya dunia. Tunapozungumza sisi ilmu ya dini na ilmu ya dunia, yote ni ilmu ya dini. Kwa kutofahamu yetu tukaona hii ni ya dunia, hii ni ya dini, yote ni ya dini. Kwa kuwa hiyo dini ndio inakuelekeza fanya hivi na hivi alafu utapata. Sisi tukaona ile ya dunia haina faida. Leo hii ukienda katika miji mingi, labda wajengewa nyumba, wewe Muislamu wajengewa nyumba na mtu ambaye si Muislamu, si ilmu ya ujenzi hatutaki. Anayejenga si Muislamu, atakutilia kwenye kibla yao kule ndio kuna choo. Yeye hajui si kwenda kwake, lakini kwenye kibla ndio ametia chombe. Kwa kuwa si hatukufuata ilmu kama zile. Leo hii mke wako umemstiri miaka yote yuko sawa, lakini siku ile anaenda kuzaa, anayekwenda kumzalisha ni mwanamume. Watu waongoze katika jambo hili sana. Bwana kwamba ilmu kama hii haina faida, lakini leo hii tuzungumzie ilmu kama hiyo. Tuangalia ilmu ya dini kwanza, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, haqiqatul ilmi fil Islam, uhakika wa elimu kwenye Uislamu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari, ilikuwa ni hadithi ya 3116 na Imam Muslim akaipokea ikiwa ni hadithi ya 1037, hadithi ambayo inasimuliwa na Muawiya radhiyallahu anhu, hadithi ambayo inatolea picture ya uhakika wa ilmu kamili. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia mazuri, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia pepo yake, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia usalama, yufaqihuhu fi din. Mtume anasema mtu kama yule Allah anamfahamisha kwenye dini.
Hakusema yuallimuhu fi din, humpatia ilmu ya dini. La, kwa kuwa hapa hivi kuna tofauti ya mtu ambaye amesoma dini na mtu ambaye amefahamu dini. Hawa ni watu wawili tofauti. Sasa Mtume akasema yufaqihuhu fi din, kufahamishwa kwenye dini, uzinduliwa kwenye dini, bimaana ile ilmu ambayo ameisoma akaitia katika amali yake. Hiyo ndio kufahamu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kuelewa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna nahnu sisi leo hii tunasoma vitabu, tukienda umalize Qur'ani, umalize ahadith, umalize aqwalul a'imma, khalas, kisha umkosea Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa bado hujafahamu ilmu kama hiyo. Anasema Mujahid rahimahullah, al-alim man khashiya Allah, mtu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anaifahamu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man khashiya Allah ni mtu ambaye atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-islam wal iman, afwan, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika sura al-Fatir aya ya 28, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha uhakika wa ilmu na kututolea siri ambayo iko ndani ya ilmu. Asema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake al-ulama ni watu ambao wako na ilmu, watu ambao wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ay alladhina yakhshawna Allah haqqa khashiyatihi, wale ambao watamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumuogopa ni watu ambao ni al-ulama, watu ambao wako na ilmu. Siku zote huwezi ukaogopa usiyemjua, huwezi ukaogopa simba kama haujajua madhara ya simba. Mtoto haezi akaogopa moto kama hajajua madhara ya moto. Siku zote mtoto ampeleka kidole kwenye moto, amwambia mwanangu usipeleke kidole hapo, baadaye ampeleka hapo, lakini sasa ile moto huo utamchoma kidole, atajua kumbe moto mbaya, apeleke kidole tena. Hata ukimpeleka hapo analia, hataki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala pia ukitaka kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uwe na ilmu ya Allah, na ilmu hiyo pia uisome kwa ajili ya Allah. Tunasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa nia yake, kila mtu inaangaliwa nia yake. Innamal a'malu binniyat, kila amali inaangaliwa nia yako. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa nia yake. Hakusema ma'amil kwa kila ambacho amefanya, hapana, kila ambacho ulinuia ndio utalipwa kwa. Sasa ilmu iliyoangalia ndio ile hakika tule ilmu ilipotea. Hata tunaosoma ilmu tunasoma kutafuta vitabu, kwamba Allah tuongoze katika jamii sana. Hata mzazi akiambia mwanae nenda madrasa usome, anamwambia mwanangu nenda usome utafute shahada. Ukishapata shahada, hiyo shahada itakusukuma wewe upate kazi, na ukipata kazi utatafuta mshahara mzuri kwenye hiyo kazi. Hauambii mtoto asome aondoe jahili, hauambii mtoto asome azindue umma, hauambii mtoto asome amjue Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtoto ambaye amechukua ukasoma kama huu ya kwamba yeye anasoma apate shahada, apate kazi, apate mshahara mzuri, akifia kule mbele alafu akose hiyo kazi, ya elimu ile haina kazi tena, unampata barazani ya kana kutoka. Allah tuongoze katika jambo hili sana. Ule ukasoma tulipokosa kuelewa hakikatul ilm, uhakika wa ilmu. Ilmu hii tuisome ili tumche Allah, ilmu hii tuisome ili tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tumacha ilmu hii nyuma, hata tunasoma kwa maslahi yetu, wala hatusomi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah tuongoze katika jambo hili sana. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu huwa alikuwa mwanachuoni katika masahaba. Sahaba ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia dua, akasema Allahumma allimhu ta'wil al-Qur'an, ewe Mwenyezi Mungu mfunze huyu kijana, mpe huyu kijana ilmu ya kuweza kuichanganua na kuitafsiri Qur'ani kisawasawa. Ndio kusoma tafsiri nyingi za Qur'ani zinakutajia wa an Abdullah ibn Abbas ama Abdullah ibn Mas'ud, bado wakutajia watu kama wale, kwa kuwa alikuwa anafahamu Qur'ani vizuri. Sasa Abdullah ibn Abbas akizungumzia haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, anasema alladhina ya'lamuna anna Allah
ala kulli shay'in qadir, ni wale ambao wamekaa wakatafakari wakajua kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Kujua tu Allah ni muweza juu ya kila kitu ikakuzuia wewe kuingia kwa madhambi. Kujua tu leo mimi niko na afya, kesho nitakuwa mgonjwa, leo mimi niko uhai, kesho huenda nitafariki, inakusababishia wewe kurudi kwenye ibada na ukaachana na maasi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ukishajua mambo kama haya, ya ayyuhan nas, wasema enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, hakika nyinyi wote ni mafukara mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ili yasha yudhhibukum, Allah akitaka anaweza kuondoa nyinyi wote. Kama kufumba na kufungua macho awaondoe, sisi wote tutolewe. Ukiweza tambua maneno kama yale ukajua Allah anaweza kaniondoa mimi anytime, inakuwa ni sababu ya kuweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa alladhina ya'lamuna anna Allah ala kulli shay'in qadir, ni wale ambao wametambua na wakajua kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Na Ikrima rahimahullah yeye pia amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas akiwa bado anazungumzia aya hii fi tafsiri al-Qur'an al-Azim kilichoandikwa na Ibn Kathir. Anasema Abdullah ibn Abbas, al-alim bir-Rahman, mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, man lam yushrik bihi shay'a, yule ambaye hatomshirikisha Allah kwa chochote, wa ahalla halala, kisha akahalalisha vya halali ambavyo Allah amehalalisha, wa harrama harama, kisha akaharamisha vya haramu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuviharamisha, bimaana akawa haingii kwenye haramu. Wahafidha wasiyatahu, kisha akachunga wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii ukipewa wasia na mzazi wako, leo hii ukipewa wasia na tajiri yako, unauchunga kisawasawa, lakini wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, je, unauchunga? Hii ndio swali. Wasia za watu wengine hao wote ni wakubwa, umetunga mashaallah, na wasia wa Allah akbarul kabair malikul muluk, je, umechunga wasia wake? Je, umechunga maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio mahali shahid, ndio sehemu ambayo mimi na wewe tupate tuangalie vizuri. Je, unamchunga Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Ukiwa peke yako unafikiria nini katika fikra zako? Ukiona watu unakaa na watu kivipi? Ndio hakikatul ilmu inaingia hapo hivyo, uhakika wa ilmu, ile ilmu ambayo umeielewa hata kama ni kidogo, je, inaingia katika amali zako? Ndio kitu ambacho tabaki angalia. Ikhwata al-Islam wal iman, kisha akasema wa ayqana annahu mulaqihi, kisha akawa na yaqini kabisa ya kwamba lazima atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akajua ya kwamba lazima mimi nitaondoka hapa duniani nirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha janna alayka al-layl hal ta'ishu ila al-fajr, yanasema mashairi, ukifanikiwa kuona usiku uko na uhakika utafika al-fajr. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi waliokuwa na siha, waliokuwa na afya, waliondoka duniani min ghairi illa, amefariki bila ya illa yoyote, bila maradhi yoyote, kaondoka duniani. Sema katika watu ongoze na tabia Mungu sana. Ikhwata al-Islam wal iman, kisha ukishatambua kwamba lazima utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akaongezea jambo lingine akasema muhasabu bi'amali, kiasi ukakaa chini ukajua mimi nitakutana na Allah. Sasa ukaamua kujihesabu amali zako, unaangalia saizi yale saizi malaka al-maut atakuja kuchukua nafsi yangu, je, niko na amali nzuri ambayo itamtetea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Huwa ndio alim birrahman, huwa ndio mtu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Sa'id ibn Jubayr rahimahullah, anasema al-khashya hiya allati tahulu baina wa baina ma'siyati Allah azza wa jalla. Asema khashya, kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kitu ambacho kinaingia baina yako wewe na baina ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukawa umeazimia kumkosea Allah, lakini khashya, kumwogopa Allah, ikaingilia hapo katikati ya kosa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii je, umeazimia madhambi? Je, ule ucha Mungu je unakuingia angalau ukakosa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala?
au maadamu ushaazimia kumwasi Allah lazima utekeleze, lazima uthibitishe kwamba unataka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta abdullah, na wewe ni mja wa Allah, wa ta'asi Allah, hajakuna muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ala tatafakkar, je haufikiri mambo kama hayo? Je hautafakari maneno kama hayo? Ndio ukose kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio watena maasi. Ndio haqiqatul ilmi inaingia hapo hivyo, uhakika wa ilmu unaingia kwenye sehemu kama hiyo. Ilmu ambayo unaijua uitie katika amali, hata kama ni kidogo gani, itie kwenye vitendo vyako. Hiyo Mwenyezi Mungu aone ilmu kama ile maishani mwako. Usio unasoma ilmu ambayo itakuja kukufedhehesha mbele ya Allah, kwa kuwa kuna alim ambao ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaashiria kwenye hadithi yake, hadithi mrefu, lakini akataja akasema, katika watu wa kwanza ambao wataadhibiwa na Allah, wale watu wa kwanza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwao ni alim, ni mtu mwenye ilmu. Alim gani? Ambaye atakuja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala aseme, ya Allah, mimi nilisoma dini yako kwa ajili yako, na nikafunza watu, na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako ya Allah. Watu waambie kabla umedanganya, haujasema ukweli. Wewe ulisoma ili watu wajue ni wanachuoni. Wewe ulisoma Qur'ani ili watu wajue unajua kusoma Qur'ani vizuri. Faqad qila, watu washasema wewe ni wanachuoni, wewe unasoma Qur'ani vizuri, washasema kule duniani ulisoma kwa ajili yao. Udkhulun nar ma'a dakhilin, ingia motoni pamoja na wale ambao wanaingia motoni. Wanachuoni huyo alim. Leo hii jiulize, ilmu kidogo ambayo umeisoma, je, inaingia katika amali zako? Ile kidogo ambayo unaielewa, je, imeingia katika vitendo vyako? Haqiqatul ilm, uhakika wa ilmu, hapo ndipo inapoingia. Ikhwata al-Islam wal iman, angalia kisa ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea kuhusiana wale vijana watatu wa pango. Tunataja kijana mmoja vile ambavyo ucha Mungu uliingia kati yake na kati ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akosa kumkosea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Asema kulikuwa na mwanamke, mtoto wa ami yake, ambaye alikuwa anampenda sana, alikuwa anampenda mahaba ya hali ya juu kabisa. Ikafikia huyo mtoto amekuja kwake na shida ya dinari 120, akampatia, lakini akamwambia, nipe nikupe. Na siku zote akutamani umetia dunga, hasa leo umejileta na shida, nipe na mimi nikupe. Ile binti akasema baba, akosa njia kujiondoa kwa kuwa anataka kusaidia mzazi wake ni mgonjwa. Sema hamna shida, utafanya unavyotaka. Na huyu kijana alikuwa anapenda huyo binti sana, anamtamani sana, mahaba ambayo hayawezi yakaelezeka, mahaba ya hali ya juu. Ikhwata al-Islam wal iman, yule mwanamke akatoa mavazi, kijana anataka kumuingia, amemkaribia, tupu na tupu zimekaribiana, sehemu ambayo ukimkuta mtu hata umuite ya Muhammad hakusikii, fikra zake zote ziko huko. Huyo mwanamke akamwambia, ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Yule kijana anasema aliachana na hicho kitu ambacho alikuwa anakitamani, akamwambia huyo mwanamke, vaa mavazi yako, pesa ndio hizo, ondoka uende. Al-khashya hiya allati tahulu bainaka wa baina ma'siyati Allah. Khashya ndio kitu ambacho kinaingia kati yako na kati ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yenda kumkosea Allah, lakini anatajiwa Mwenyezi Mungu, umetaja Allah, hayo madhambi na achana nayo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wasema innamal mu'minun, hakika waumini wa kikweli kweli, alladhina idha dhukira Allahu, ni wale ambao wakisikia ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu, wanashangaa ni Allah ametajwa, wanaachana madhambi, wanakuwa na uoga. Lakini leo hii angalia, tuko kwenye baraza letu, umekaa matia story ambazo hata hazina faida. Kidogo usikie kumenaliwa kwa ajili ya swala, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada tukimbilia adana, wasema muda nimefika, watu waongoze katika jambo sana. Muda nimefika, yani ni kero hii, kwenda kwenye swala hadi maudhi. Angalia
kalima ya Mtume alayhi salatu wasalam. Akiambia Bilal aweze kuadhini, alikuwa anamwambia arihna biha ya Bilal, tuburudishe kwa hiyo adhana yako ewe Bilal. Anajua sala ndio qurratu ainu, ndio pumbao ya macho yake. Kwenye sala ndio anapata furaha. Lakini sisi kwa kauli zetu ahwalina, kwa maneno ya hali yetu, si ndimi zetu, hali zetu tunavyoelekea hata kwenye swala, si tutasema arihna anha ya muadhdhin, tupumzishe kwa hiyo swala. Bimaana kero tuswali haraka twenzetu tuondoke. Watu wote katika jambo hili sana. Kwa tali Islamu ni imani. Angalia, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia ilmu. Al-Imam Shafi'i anasema, ndugu yangu ambaye unatafuta ilmu, ndugu yangu ambaye unataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu ambaye unatamani ilmu, siri ya kupata ilmu ni nini? Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwanza katika surati al-Baqara, wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakapowapatia nyie ilmu ambayo mwaitamani. Imam Shafi'i anasema, shakautu ila waki'in su'a hifdhi, nilimkuta mwalimu wangu ambaye alikuwa anaitwa Waki', ni mmoja miongoni mwa walimu wa Imam Shafi'i. Akaambia mwalimu wake, nimeshindwa kuhifadhi mambo, kuna mambo ambayo nilifunza jana yamekataa kuingia katika fikra zangu, elimu hii imekataa kuingia. Nakumbuka Imam Shafi'i alikuwa dhaki, alikuwa mwerevu, lakini anaambia mwalimu wake, kuna vitu umenifunza vimekataa kuingia, sijui shida ni nini. Mwalimu akamwambia, faqala li anna al-ilma nur, hakika ilmu ya Mwenyezi Mungu ni nur, wa nurullahi la yutabu asiya, na hakika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akapatia mtu ambaye anamuasi yeye. Kama unataka ilmu, wachana na maasiya. Umefanya nini ewe Imam Shafi'i? Ewe kijana, alikuwa bado hajakuwa imam. Wewe kijana umefanya nini? Imam Shafi'i akasema, jana nikielekea nyumbani, dhatu ila saqil mar'a, niliangalia muundi wa mguu wa mwanamke. Hakuangalia uso, rangi, la. Hakuangalia shepu, la. Hakuangalia mwili, la. Aliangalia muundi wa mguu wa mwanamke. Ilmu inakataa kuingia. Mimi na wewe tukesha kwenye TikTok tukiangalia zana zike, je, ilmu itaingia? Mimi na wewe tukesha kwenye mitandao tukiangalia wanawake, tukesha kwenye runinga tukiangalia wanawake tofauti. Je, ilmu ambayo unaitamani itaingia katika nafsi yako? Je, ilmu ambayo unaitafuta itaingia katika fikra zako? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia ilmu ambayo mnaitamani. Haqiqatul ilm, uhakika wa ilmu, ndio tuangalia hapo kwenye haqiqatul ilm. Sufyan Thawri rahimahullah alipokea kutoka kwa Abu Hayyan At-Tamimi, anasema Abu Hayyan kana yuqal, yeye alikuwa anasikia watu wakisema, na si watu wa kawaida, ni wanachuoni walikuwa wanazungumza. Wanachuoni walikuwa wasema, al-ulama salasa, wanachuoni wamegawanyika mara mbili, mara tatu, wajuzi wamegawanyika mara tatu, watu wenye ilmu wamegawanyika mara tatu. Ili mimi na wewe tujitafute katika hao watu watatu, tumesimamia wapi sisi? Asema alimu billahi wa alimu bi amrillah. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala na akatambua maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili akasema alimu billahi laysa bialimi bi amrillahi, mtu ambaye anajua Allah lakini hajui maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu akasema alimu bi amrillahi laysa bialimi billah, mtu ambaye anajua maamrisho ya Allah lakini hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaamua kusherehesha, kutueleza, asema fa amma al-alimu billahi wa bi amrillahi, mtu ambaye anamjua Allah na akajua maamrisho ya Allah, asema ni alladhi yakhsha Allah wa ya'lamu al-hudud wal fara'id, ni mtu ambaye anaogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akajua mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, faradhi za Allah.
yani amesoma na kisha kumwogopa Allah. Mtu wa pili, alimu billahi laysa bi'alim bi amri Allah, mtu ambaye anamjua Allah lakini hajui maamrisho ya Allah. Ni alladhi yakhsha Allah, ni mtu ambaye anamwogopa Allah lakini hajui maamrisho ya Allah, hajasoma dini ya Allah. Na hapa ndipo wengi tumeangukia. Tunataka kutekeleza mambo bila ya ilmu. Wallahi billah, na kuambia leo hii kutekeleza amali bila ilmu inafanya ile amali yako inarudishwa. Kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia kwa ajili ya muda. Bwana mmoja alikuja kwa msikiti wa Mtume akasali. Baada ya kusali akaenda akasalimia Mtume. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, akiitwa musii'u salat, rudi usali, hakika yako wewe haujasali. Akaswali tena akasalimia Mtume. Mtume majibu yake ni yale yale, rejea usali, bado hujaswali. Akaswali mara ya tatu, akaja kwa Mtume. Mtume akamwambia rudi uswali, bado hujaswali. Mtume nifunze basi namna ya kuswali, isifunze zaidi yako, nifunze. Yani Mtume anamuonyesha kwa hiyo swala yao, kama utaswali hivyo bado Allah hataikubali. Na angalia kosa lake lilikuwa dogo kwenye sala, tumanina. Hana tumanina kwenye sala. Leo hii mimi na wewe hatai kusoma hata al-Fatiha, alafu atakuswali. Kitu cha kwanza kushushwa kwenye aya za Qur'an ni iqra, soma kwanza. Hatukuambiwa tusali, sisi tumeweka swala mbele, tukaweka ilmu nyuma. Hiyo swala utaiswali aje bila ya kuwa na ilmu? Kama kuenda kutibu mgonjwa utaogopa, limadha? Hatuna ilmu ya matibabu. Katika dini ya Allah atakuonesha bila ya ilmu. Hapa ndio makosa yanapoingia. Hapa ndipo hakikatul ilmi inapoingia. Mpaka tujifunze vitu kama hivyo, mpaka tujifunze hata namna ya kuswali. Ilmu ya swala si eti kwamba iko na mwisho, la, haina mwisho. Mwalimu wangu mmoja akiitwa Abu Hamza wa Nairobi alikuwa anasema, wallahi nimesoma ilmu ya swala tangu nilipo mdogo, lakini kila nikikaa kwa kikao kimoja cha mawaidha ama darasa, mwalimu akawa anazungumzia swala, najifunza mambo mapya katika yale maudhui yake, katika sala peke yake ambayo mimi na wewe tumepuuza, sala peke yake ambayo mimi na wewe hatutaki kujifunza. Imani la yata'allamani, anaposema wanachuoni mbili hazisomi, watu aina mbili hawasomi. Imani la yata'allama, watu aina mbili hawasomi abada. Mimi wa kwanza anasema ni mustahi, mtu mwenye aibu. Sema mimi nitakaje somi, mtu mzima na watoto na hizi haya kwenye ilmu ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza kusoma akiwa na miaka 40. Mimi ya pili wasema ni mustakbir, mtu mwenye kiburi. Kama nasema sasa anifuze, nimemuona anzaliwa jana, anatamani kimuona leo niende mpige goti kwake nisome, haiwezekani. Mustakbir wa mustahil. Jiulize watu wapi kwa ajili ya muda maalum tutaendelea na watu wengine. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله يا رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. إخوة الإسلام والإيمان، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إن للمتقين مفازا. اللهم اجعلنا من المتقين الفائزين. يقول الله سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى
إنك حميد مجيد. وارض عن الصحابة الأربعة المبشر، وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وبقي 10 مبشرين بالجنة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن عمل صالح لا يرفع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.